Inakuwaje? Natumai uko vizuri na mishi zako unazifanya kama kawaida. Mimi ni official Kaka J. Kila siku niko hapa kwa heshima, kwa maana kuletea vitu ambavyo vinakuhusu, tuangalie kwenye usanii na pia maisha ya watu tofauti tofauti ambao wanasimulia vitu ambavyo vimewakuta. Kwa hiyo kupitia YouTube ya kwetu unapasa kujifunza vitu vingi ambavyo tunavitoa kila siku. Sasa leo hii ni siku ambayo mimi nadhani haijakuwa vizuri sana, manake tumepata habari ya kuwa kuna washikaji wawili ambao wameweza ku break up, na hii ni habari ambayo imeweza kushangaza watu wengi sana. Unajua mahusiano ni kitu ambacho kinafaa kudumu, nao ni watu wawili ambao wanafaa kuwa wako vizuri kwenye maisha, wanang'ang'ana despite ya kuwa kuna challenges ambazo zinatokea pale kwenye watu wawili ambao wanapendana kinoma sana. Sasa leo hii ni kapo ambayo mimi nadhani nikiitaja tu unaijua vizuri sana, ni the Pluto pamoja na mpenzi wake Felicity. Ni washikaji wawili ambao wamekuwa kitrend sana katika mitandao ya kijamii, hasa ukiangalia kwenye Instagram, Twitter nini, wamekuwa kitamba sana na watu wengi wamekuwa kiwafuatilia sana. I see the Pluto ni moja mwana mitindo ambaye yuko vizuri sana, huyu jamaa ni actor pia anafanya vizuri, na pia mpenzi wake yuko vizuri sana, na pia ni watu ambao wamekuwa kifuatilio sana katika mitandao ya kijamii. Sasa kuna kitu ambacho kimetokea na nadhani wewe ukikijua utakuwa umeshangaa sana. Ni watu ambao wamekuwa vizuri sana, kama tunavyojua walifungua YouTube ya kwao inajulikana kama The Pluto Show. Wamekuwa kisimulia maisha yao nini, vitu ambavyo wanavifanya kwa pamoja, na watu wamekuwa inspired sana. Kama wewe umekuwa mfuatiliaji wao kinoma, nadhani utakuwa unaelewa kipi ambacho nakieleza sasa. Na inaonekana hawa washikaji wawili hawako pamoja tena, na hii ni habari ambayo imeweza kutupata na sisi tumeweza kushangazwa na kile ambacho kimeweza kutokea. Hatujui nini, mbona ikawa hivyo, manake mimi nadhani mahusiano ni sehemu nzuri ya kuwa mnakaa vizuri sana. Sasa mimi nataka nikusomee kile ambacho Felicity aliweza kukiandika, na pia tutakuwa tunakwenda moja kwa moja kwa The Pluto. Huu ni mpenzi wa kwake pia, na mimi nataka nikusogezee, alafu utakuwa unaniambia hii habari inakaaje kwako. Zidi kutufuatilia, fanya kushow comment pale, fanya kushow love kwa kutucheki vizuri sana, achia comment ya kwako na tutakuwa tunakwenda vizuri sana ili tuwe kimoja kabisa. Sasa mimi nataka nikusomee kile ambacho Felicity aliweza kukiandika katika Instagram yake. Alisema kwamba hello people, just to clear out the air, the Pluto and I decided to apart away, not ready to take any question from now. Sasa hicho ndicho amekiandika. Anasema kwamba yeye na mpenzi wake The Pluto wame separate, hawako pamoja na kwa sasa hako tayari kujibu swali lolote lile. Kwa hiyo ni vizuri na ukampa nafasi akaweza kutuliza. Unajua ukizungumzia breakup ni si kitu rahisi sana, unajua kuna maybe kuna kitu ambacho kimetokea kati ya watu wawili, na ndio maana akachukua uamuzi kama huu kuhakikisha kwamba anachukua break kidogo, kujifahamu kidogo. Unajua hivi ni vitu vinatokea kwa maisha ya wapendanao. Kwa hiyo ni mimi nadhani ni challenge moja tu ambayo ya kuwafunza washikaji wawili. Najua pia umekutana na vitu kama hivi, kwa hiyo nadhani unaelewa kile ambacho nakieleza sasa hapa. Na tukienda kwenye The Pluto mwenyewe, mpenzi wake pia yeye hakuacha nyuma, aliweza kufuatanisha na caption ambayo mimi nadhani watu wengi wameweza kuicheki sana. Huyu jamaa wakati aliachia caption iliweza kupata comment 1397. Sasa inaonekana kwamba kuna vitu vingi ambavyo watu wameviandika sana. Sasa mimi wacha nikusomee kile ambacho aliweza kukiandika. Alisema kwamba alright, alichokiandika The Pluto ni kwamba hii inaweza kuwa picha yetu ya mwisho hapa. Ikiwa uko tayari kusema kwa heri, maisha itakulipa shujaa mpya. Nitaeleza hii kama hadithi tamu ya mapenzi. Goodbye. Ufanye ufikiri zinako kufanya utambue kile unachokuwa nacho, kile ulichopoteza na kile ulichochukulia kawaida tu. Miezi michache tumefahamiana, siwezi kusema yote yalikuwa bure. Nilikupenda, tulifanya miradi pamoja, nikakutambulisha kwa familia yangu na marafiki. Nikakupenda daima yake tu.
kwamba haikufanya kazi kwa kuwa siwezi kuzungumza juu ya yote yaliyotokea sasa. Let me pale pale kwenye YouTube ya kwetu kesho saa 4 na tutakuwa tuna nawaambia ukweli wote. Sasa hicho ndicho aliweza kukiandika The Pluto, na mimi nakwambia ni ujumbe ambao umeweza kushangaza watu wengi sana na kushindwa mbona ikawa hivyo manze. Alright, unajua ni watu ambao walikuwa vizuri sana, wanapendana na sio vizuri tena, alright? Pale kwenye comment kuna watu wengi waliweza kuja na wakaanza kuachia comment. Zingine za kutania, zingine ziko serious kinoma sana. Kuna jamaa anaitwa Obis anasema kuachana pia ni content. Huyu jamaa anawatania tu. Kuna mwingine anasema anajiita selfie, anasema kuna mwingine alisema kwamba wacheni tupatane YouTube kesho tujue mbivu na mbichi. Alright, huyu ni shabiki wako kinoma sana. Comment zilianza kuwa mingi na watu wameanza ku kuna mwingine anasema welcome to the single family. Alright, huyu ni jamaa ambaye naambia bado yuko single, kwa hiyo ashangae na kila kitu ambacho kimeweza kutokea. Comment zimekuwa nyingi. Mwingine anasema noma sana, aishi samahani sana kwa kila kitu ambacho kiliweza kutokea. Kuna mwani anajiita hii anasema kumbe mtaachana tu, it is real. Yani uni shabiki tu, lakini pia ameshangazwa na kile ambacho kimeweza kutokea. Jumbe zimekuwa nyingi, emoji za fire, zingine za kutisha kinoma sana. Sasa kama ninavyokuambia, comment ziko nyingi kinoma sana, kwa hiyo yani watu ambao walikuwa nakubalika sana, unajua ni kapo ambayo ilikuwa inafuatiliwa sana. Kama nilivyokuambia, walikuwa wanafanya vitu vingi sana kwa pamoja na watu wakawa wanapendezwa na kile ambacho kinatokea kwa washikaji wawili. Emoji ziko nyingi. Kuna mwingine anasema wa pole sana, we'll miss you guys. Yani ni moja ya shabiki ambaye anajiita MC Makata anasema kwamba amestuka sana na kile ambacho kimeweza kutokea na anaumisa, atakuwa anaumisa sana kutokana na kile ambacho walikuwa nakifanya. Wewe zidi kuachia comment ya kwako. Niambie kama ni sawa jamaa kuachana. Wewe unaona shida iko wapi? Mbona uamuzi kama huu kaweza kutokea kwa wakati huu? Unajua ni watu ambao wamekaa kwa mahusiano sana kwa zakuwa ni kama miaka 3 hivi. Kwa hiyo sio rahisi na sio easy kuachana mpenzi wako kwa alafu maisha ikawa fresh. Kuna vitu vingi ambavyo utakuwa na vimisi sana, unajua. Kwa hiyo wazidi kushow love kupitia YouTube ya kwetu ambayo ni Kaka G Online. Tuambie wewe unahisiaje, ni kipi kimetokea hawa washikaji wale wakawa wako pamoja, alafu tutapatana baadaye. Oye Babe, that's not how you eat an orange. Babe, babe, stop eating it.